tumesikia kuhusu mambo na shule kufunguliwa. Hivyo pazi tunaomba serikali yetu ya Kenya wa extend mambo na kufungua shule hadi Januari. Kwa sababu sisi kama wasazi na wanafunzi, we are not ready. Hatuko tayari kwa shule kwa sababu ya mambo na fee. Sisi kama wazazi na kama wazazi hatuna chochote. Tumetokea juzi changa kubwa la corona. Tulikuwa tumefungua manyumba, ndio leo tumetoka tunasikia ripoti ingawaje hata inji saa hii funguka vizuri. Kama sasa mimi ni kwenye biashara, biashara ilikuwa imeenda chini na tunasikia serikali wanasema watu wanafunzi warudi shule. Kama serikali anataka wanafunzi warudi shule, mieri wafanyiwa kama ni shopping na wapatia chakula na kila kitu. Sisi kama wazazi hatukuwa prepared kwa sababu wametupatia notice short, alafu tunashangaa kama shule pia wako prepared. So labda ministry watupatie muda wa equip mashule na mashule zikuwe tayari, kwa sababu desk moja kwa ingine inafaa ikuwe mita 1.5. Alafu mashule pia inafaa ziwe mpaka wawe na maji ya kutosha ya kusaidia wanafunzi. Have they undergone some kind of training on how to handle these students as they go back? Do they have enough information about COVID-19? I believe with all my heart there are teachers trained to handle a student, not a COVID-19 case. Hata hii maneno najua imestua watu wengi, hata ripoti yote watu wajapata. It's less than a week sasa tukisikia ati shule inaenda kufunguliwa, na school fees tutatoa wapi? Wangepatia wazazi muda mpaka next year watafute school fees kwanza. Hata hii maneno ya running water tunaambiwa tunawe kila mahali. Hakuna mashule nyingi ziko ndani ya Risafa zina running water.